Majina ni Chudi Nyaboke Umburu, hapa ndio kwangu, kwangu ni hapo chini. Na hizi ni lento zangu. Mtu akiingia kwa hizi nyumba huwa anatoa ID, photocopy. Lakini hao wenye wameuliwa walipoingia hapa hawakuwa wametoa photocopy. Wamemaliza kama siku nne hivi hawatamaliza wiki. Wakati tuliwaomba ID, walisema wajahama kabisa. Mali walikuwa naisi wakapata hii nyumba karibu na barabara. So wakasema ndio maana wametoa pesa wakiyama wakikuja watatupea hiyo ID. So bwanangu amekuwa akikuja kuomba ID lakini hawapati. Leo asubuhi amekuja kusima mita kwa sababu tunaisima jioni tunayakisa asubuhi. Sasa leo asubuhi wakati alikuja kusima stima kuangalia akapata mlango imefunguliwa. Ndiye akapisha lakini mtu hakuitika. Ndiye akafungua curtain akaangalia akapata au wamelala chini. Walipoangalia vizuri akapata kuna damu. Vile alipata hiyo damu akaita jirani, akamuuliza nimeona vibaya, naona watu wako damu, ni kama walipigana usiku. Ndio wakuangalia wakasema jirani ikasema hawakusikia kitu lakini hao wamekufa. Ndio bwanangu alinipigia simu nilikuwa nimeenda kazini nafanya kari primary. Akanipigia simu akaniambia nimeenda kusima stima lakini nimepata kuna watu wameuliwa kwa nyumba huko juu. Ndio bwanangu alienda akalipoti kwa motureti. Akati alipoti na mimi akanipigia simu nikakimbia kufika, nikaingia kwa nyumba nikapata yenyewe kuna damu kila mahali nao wamelala. Sikuwa nimejua kama huyo mwingine atakufa. Ndio nikatoka nje nikapiga ndulu ndio jirani waweze kuja kuangalia hii kitendo ambayo imetendeka siku ya leo. Na kufikia sasa hivi pengine kuna serikali au watu wa serikali wameweza kufika? Community policing wamefika wameangalia. Alafu wamepigia chifu simu wamesema tulimpigia chifu, chifu akasema amepata simu kutoka kwa hii familia. So anatuma askari wakuje. Na hapo mwanzo umetuambia lazima mtu akiingia uchukue ID. Ni kipi kilifanyika ukachukua pesa mbele ya ID kama hiyo ndio masharti ya plot? Walitoa pesa ndio wakasema wao kuwa wamepeba ID juu wamepata nyumba karibu na barabara. Kasi wanafanya ni usiku, wakikuja asubuhi ndio wanasuka baiki wanaingia kwa nyumba. So tukaambia mtaingia kama mtaleta ID. Wakasema tutaleta juu atuchama kwa hiyo nyumba ingine. Tumetoa pesa kutushikia nyumba isiende. Akaambia basi mkikuja kuingia lazima mtoe ID. So bwanangu alikuja juzi na jana pati yako wapata juu alisikia wameingia lakini hawatatoa ID. Akakuja kuwapata na jana akakuja kuwapata. Ndio maana leo asubuhi amekuja kusima stima akapata mlango iko wazi. Walikuwa waendeshaji pikipiki ama? Hapana. Na wamekulipa pesa yote ama walikuwa wamelipa kidogo ndio waame kule kwingine? Pesa nao walilipa hiyo siku immediately juu walituma na M-Pesa. Hiyo siku. Na huyu ako hai. Umejaribu kuongea naye usikia kuna yapi ya kusema? Wakati mimi sikuongea naye lakini wakati alikuwa anaochiwa na community policy mmoja, alisema walikuwa siji kuapaa kukunywa ndio wakalewa saidi huu. Msichana mwenye walikuwa na yeye walikuwa wamekorova sana kidogo akasema atawaletea watu. So watu waliwale huyo jamaa amesema walikuja na hao watu wakawaambia wafungue nyumba. Wakafungua wakaingia ndio wakawafungia ndani wakaanza kuwapiga. Hivyo tu ndio ameweza kusema. Ndio akasema amechoka akalala. Na hizo siku kadhaa wamekaa hapa. Unaweza sema walikuwa watu wa aina gani? Pengine unajua mtu mbaya akiingia kwa plot wewe kama landlord unaweza jua mapema sana. Unaweza tuelezea? Lakini mimi sijajua vizuri juu. Sisi tulikuwa tunajua wataingia officially. Hata majirani wamesema hawakai hapa. Unaona? Wanakuja kama usiku tena wanatoka. So hatujakaa nao ndio niweze kuwafahamu vizuri. Wewe kama landlord, hiki kitendo kuna kitu kimekufunza ama pengine bado? Nimejifunza juu kama watu wao wenye tuko na lentos, kama uko na sheria, ni vizuri kama mtu amekuja hiyo siku atii kama hataweza aende tu juu kama huyo alitudanganya atatupea ID. Tumekuja hiyo siku mbili kumuuliza hii ID lakini hapatikani. Mpaka siku ya leo tumempata kama amekufa. Mwenye amekufa ndiye alilipa pesa. Na sasa siji kama unajua mila na desturi. Sasa vile wameweza kuliwa kwa hiyo nyumba, ni kitu mtafanya ama utamaduni? Kuna kitu pengine mtafanya ili kusafisha hiyo nyumba ndio mwingine akiingia isilete hizo malana? Hiyo nao siyesi jua vizuri juu naona mimi ni mdogo. Labda kama mother in law, grandmothers ndio watatuelekeza tutafanya nini. Kuosha mwingine ingie. Watakuja watuelekeza tutafanya nini. Juu sijajua sana, mimi ni mdogo bado. Okay. Yeah.
Siki wa Kenya, mimi ningependa kuambia hivi. Usitaki kula jasho ya mtu mwingine. Kula jasho yako. Naona vijana wana wapi hivi wanadedishwa ufala ufala. Juu wako na mkono mrefu. Mimi sio ni mbaya hadi wakidedishwa. Mimi wame nipiga nyongo lo simu yangu ya Bob 15. Sio ni mbaya. Wacha wadedishwe. Msio dedishwa ukiwa na makosa. Sio ni mbaya. Eh? Ukiwa guilty, ka guilty kwa ndo huko. Atuwe ni mbaya. Lakini hapi hivi stage miwa. Jogo, getare, junction tumekana insecurity. Tunataka hapa aje, au maskari wa Kisi police station na Nyanchwa wakuja hapa watuweke insecurity. Watuweke security. Saitu hatuna security hapa hivi. Lazima tuweke security kama sisi wananchi. Kwani Ruta kwa hapi? Ruta anatuambia anatuweke security. Kwa anda kuweka security uko state asama uko Rift Valley. Acha tulete security hapa hivi. Ama askari wako hapa hivi wanapita hapa hivi kwa mabana nini kwa mavibandasi kwa nakula ongo. Hawataki kufanya haki na ukweli. Hatu wanatuambia utumishi kwa wote. Hawafanyi ukweli. Wacha watudumishe amani na upenda hapa hivi na security. Tukee kimoja. One love hivyo. Na mimi nimemada hiyo story. Hebu tuambie nyongolo ni? Nyongolo. Wasi wana nyongwa hivyo yani. Kurekebisha naki. Kurekebisha naki. Kure mtaa centra. Kurekebisha naki. Hivyo ni hivyo. Kurekebisha naki. Kurekebisha naki. Mada. Musupa kajikana gana. Atebe. Njoye ndonda atebe. Abanta abati komenya gaiga. Nabo baretira sara gaiga. Rocho mna bono jusio mwana none natira gari gutira. Bantu bagaja baberi wepigipigi. Bakamumunya bakamwikiro burari. Babegete cyanga cyabasigari. Igo getarantu bwata abantu. Bara bayi nande mbali boka. Aba gaiga mbaro bakubwatirana barabo. Yende kina kera naraka na nche nyimichi 10. Igo bono togo sabe serikali etokonya kero muta go chakomenya umuchi bwo muntu urwe kibanda kyaro kinga yaru nara imbwata nyongolo nyongolo bado na rudi hivyo nikwambie.